Msichana, kuna hii tabia, yani unakuta mwanaume hajakuoa, ni mpenzi tu, lakini msichana umeshaenda kwa huyu kaka, unafua, wewe ndio unampikia, wewe ndio unafanya kila kitu, wewe ndio unamnyoshea nguo, wewe ndio unajua kuzinunua boxer, wewe ndio unajua kununua singlet, na ukiona singlet ambao ni tofauti au boxer nyingine, uko tayari kuzichoma moto, kuziteketeza. In the mighty name of Jesus, unateketeza boxer za mwanaume ambaye sio mwanaume wako. Ukiona t-shirt ambayo ni mpya hujanunua wewe, unaenda kuteketeza. Hivi shida ni nini? Na unakuta mtu hujaolewa na huyo kaka. Jamani, hilo ni pepo. Wengine wanaenda mbali mpaka anataka kujiwana na mama mkwe, baba mkwe, mpaka anataka waongee. Mashemeji nakwambia unawatumia mpaka hela za tuisheni. Msichana, jishikilie, utakuja kuumia. Yaani wewe pale ni kama unamlazimisha huyo mwanaume akuchague, unamlazimisha huyo mwanaume akuoe wewe, na kwenye maindi yake nikwambie ukweli haumo. Yaani atakuja tu kutokea msichana mmoja ambaye ameanzisha mahusiano, hajawahi kufanya chochote, hajawahi kutumia nguvu zake kwa hiyo kaka, na ndiye atakayeolewa kwa heshima. Be very very careful msichana. Yaani usije ukafanya hivyo vitu. Yaani wasichana wengi wana hiyo tabia sana. Unataka mpaka kuingizwa kwenye group la familia la huyo kaka. They don't know you. You are not chosen already. Kaa utulie msichana. Jamani, hebu pambana, jifanyie kazi. Fanya kazi, tafuta kitu cha kufanya, uwe bize. Acha kujipendekeza kwenye familia za watu. Yaani unataka mpaka wakuadi kwenye group lao la familia. Msichana, hizo ni roho. Kemea in the mighty name of Jesus. Ukijisikia una hiyo roho kwa mwanaume ambaye hajakuoa, unataka kuwa kama mke, please kemea in the mighty name of Jesus.